Zamani rais wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta alipoa Kaimati. Baadaye akauliza na mtu wa Kaimati. Leo tunapika Kaimati mwenzangu. Ndio hivyo vipimo hapo nimewaeleza vizuri msiseme hamjaona. Sawa, unachanganya pale kila kitu lakini usisahau bismillah. Katika kila jambo lako lazima umtangulize Mwenyezi Mungu. Upo mwenzangu. Haya, kwa wale ambao mnapenda gloves tumieni gloves. Mwenzenu mie mikono hiyo nimeisugua na jiki. Na chaonga hapo na nyonga na nyonga kisha namtandika. Na mla makondo ya sera zangu zote za wifi yangu walioniletea juzi na yamalizia kwenye unga wa Kaimati. Unamtwanga ule wifi mpaka ananyoka. Kisha baadaye unauacha unaumuka ule unga. Upo. Ndio huyo wifi yangu hapo anaongea na miji macho yake yaangalie. Hata sijui anasema nini. Pua hiyo kama Kaimati yenyewe. Ndio huyo wifi yangu. Baadaye mkimaliza hapo sasa mnachoma. Unazichoma chonde chonde mwenzangu. Taratibu na kidole sijikaingia kwenye mafuta. Lakini hakuna kama mapishi ya zamani mwenzangu. Kiondoka hapo kwapa linauma. Lakini nazo Kaimati Kaimati. Mashallah. Basi moto usiuzidishe ukawa mkali mno. Sitakuwa nini hino hizo. Ndani mbichi. Nje zimekea kama ragi ya jamula. Unaona eh. Alafu shira yako nimesha iandika hapo vipi unaitengeza shira. Kaimati ndo hizo hapo zinakuambia labe. Unaimwaginyizia. Angalia mambo ilivyosimama. Mambo yalivyotaradadi mwenzangu. Ule mtu wa Kaimati uliolizwa ndo huno na ukata na mpelekea Sharifa swaiba yangu. Sharifa Makope kule Brooklyn. Mtabaki na hati ya tunayetu wa miyapati.